Hello, naitwa Saibu Asanjiliwa, karibu tena, hii ni Jiriwas TV. Leo tunakwenda kuangalia namna gani tunaweza tukablock ile online tukiwa online anavyoonyeshwa katika WhatsApp, yani online notification. Inapokuwa hewani ama unapokuwa hewani kule mtu anaonyeshwa hapa juu inamwandikia flani yuko online. Flani yupo online. So, jinsi gani ya kuweza kufix online notification ili mtu asijue kwamba uko online ama usihaupo online. Ili kuonyesha hivyo utapaswa kuingia katika account yako ya WhatsApp. Utafungua WhatsApp yako. Ikishafunguka WhatsApp yako, hapa juu tuna icon ya setting, utaigusa vidoti vitatu kulia, utachagua kipengele cha setting. Ukishachagua setting, gusa hapa kwenye account. Ukishagusa kwenye account, chagua juu kwenye sehemu ya privacy. Ukiwa sehemu ya privacy hapa imeandika last seen. Yaani ili mtu aone asione kwamba wewe mwisho kutumia WhatsApp ni lini ama mtu ametumia WhatsApp hiyo kwa muda gani, utakuja utagusa nobody hapa. Nobody kwamba hakuna mtu atakayetakiwa aone, hawapo mtu atakayekuwa anaona ukiwa online au ukiwa hauko online, wala mara mwisho kutumia WhatsApp ni lini haitakuwa inaonyesha, bali utakuwa unafanya hivi vitu privately. Naitwa Swahili Asanjiliwa. Hayo ndio mautundu pekee ambao unaweza kupata hapa Jiriwas TV na vingine vingi zaidi. Na kushauri tafadhali ndugu yangu, subscribe kwa channel yetu kwa kubonyeza neno subscribe, alafu subiri kidogo utaona alama ya kengele nyeusi, ibonyeze mara moja, utaona utapata taarifa zote za mambo yaliyokuwa na jiri hapa Jiriwas TV. Tukisha posti kitu unapokea message katika simu yako kwamba fulani kaweka kitu fulani kwenye YouTube, utakuwa unatazama video zetu. Asante sana, karibu tena.